Wataka Mungu akufanyie nini? Sura ya 3. Omba kwa bidii upate haja ya moyo wako. Hakuna mtu yeyote apendaye kufanya jambo lolote lile bila kupata matokeo chanya. Hata hivyo, mara nyingi hali ya namna hiyo hututokea sisi wa Kristo. Huomba bila kupata matokeo tunayoyatarajia. Zipo sababu mbalimbali za maombi yetu kutopata ufanisi tuutarajiao. Baadhi ya sababu hizo ni hizi zifuatazo. Namba 1, kuomba ukiwa na dhambi zisizotubiwa. Mungu aliwakemea wana wa Israeli kupitia kinywa cha nabii Isaya, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu chake sura ya 59 mstari wa 1 na wa 2. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Namba 2, kuomba kwa nia mbaya. Yakobo katika waraka wake sura ya 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Namba 3, kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 5 mstari wa 14 imeandikwa, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Hivyo, ukiomba kinyume na mapenzi ya Mungu usitarajie kupata matokeo chanya. Bidii inahitajika. Je, wafahamu kwamba licha ya mtu wa Mungu kuomba akiwa amejitakasa, akiwa na nia nzuri na anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, bado upo uwezekano wa maombi yake kukosa matokeo aliyoyatarajia? Ndiyo, inawezekana kabisa. Pamoja na kukidhi vigezo muhimu vyote vilivyotajwa hapo juu na vinginevyo, yapasa tuombe kwa bidii kama anavyoelekeza Yakobo kwenye waraka wake sura ya 5 mstari wa 16. Anasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni kwa namna gani? Namba 1, ni kuomba kwa kumaanisha, sio kwa mazoea au desturi tu. Ni kuomba kwa nia yenye mkazo na shauku kubwa ya kupata ukiombacho. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12 hadi wa 16 tunasoma jinsi ambavyo Hana mama yake Samueli aliomba maombi ya namna hiyo. Namba 2, ni maombi yenye kugharimia. Maombi haya huutesa mwili kwa kuomba kwa muda mrefu, huunyima usingizi, vile huunyima vyakula na vinywaji na mahitaji mengine, yaani kufunga. Bwana Yesu Kristo ni kielelezo chetu kizuri. Maandiko yanabainisha wazi jinsi alivyokuwa akiomba maombi ya kugharimia. Kwa mfano, katika Injili ya Luka mtakatifu sura ya 22 mstari wa 44, kwenye yale maombi aliyoyafanya katika mlima wa Mizeituni muda mfupi kabla ya kukamatwa kwake na kuteswa, tunaambiwa, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Namba 3, ni maombi endelevu ya bila kukoma, ya bila kukata tamaa. Yaani, unaomba mpaka upate matokeo chanya unayoyataka. Paulo alivuviwa kuwaambia Watesalonike kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 akiwaambia, ombeni bila kukoma. Katika Injili ya Luka mtakatifu sura ya 18 mstari wa 1 Bwana Yesu Kristo alisema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kisha katika mistari inayofuata anasimulia kisa maarufu cha mjane aliyemfuatilia kwa bidii kadhi dhalimu mpaka alipopatiwa haki yake. Matokeo ya kuomba kwa bidii. Kwenye waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na 18 imeandikwa, Eliya
alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kutokana na andiko hilo, matokeo ya kuomba kwa bidii ni kupata kile ukiombacho. Maombi ya Eliya yalizaa matokeo chanya kwa sababu aliomba kwa bidii. Yale ambayo tusingetendewa kwa sababu ya kutoomba kwa bidii, tutatendewa tukiomba kwa bidii. Ni mambo gani ambayo umekuwa ukimwomba Mungu? Je, umeshapata matokeo chanya ya maombi yako? Kama bado, unadhani ni kwa nini? Unadhani kinachokwamisha ni zile sababu 3 tulizozitaja, yaani kuomba ukiwa na dhambi bila kuzitubia, kuomba kwa nia mbaya, au kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu? Yawezekana kwa upande wako sababu sio hizo. Sasa basi, sababu ni nini? Je, unaomba kwa bidii? Hebu tafakari hilo. Pengine tatizo ni kutoomba kwa bidii. Bidii zaidi yahitajika ili maombi yako yawe na ufanisi. Usikate tamaa. Ongeza bidii, utapata matokeo chanya. Sura inayofuata, yaani ya 4, inahusu kuomba kwa bidii ni pamoja na kufunga. Endapo umebarikiwa na mafunzo ya kitabu hiki, tafadhali washirikishe na wengine.